hii maneno ya hii mzee ya maandamano waachane naye kwa sababu it is useless. Sasa yeye anapiga kelele ati unga iko juu. Siku alikuwa anasaidia Uhuru Kenyatta akiwa mshauri yake, unga ilikuwa 250. Hakufanya maandamano. Hakuambia Uhuru ateremushe. Saa hii tumeteremusha imefika 175, anataka ati kufanya maandamano. Siku fertilizer ilikuwa 7,000, hakuongea. Saa hii iko 3,500, anasema maandamano. Sisi tuko na kazi ya kufanya kumsaidia huyu rais wetu. Na tungetaka kuuliza kaunti yenu pia, watu wafanye ukulima, wafanye biashara na waendelee na mambo yao. Huyo mzee ni sisi na yeye. Kwa hivyo nyinyi msijali, sisi tufanye kazi na nyinyi muendelee na kazi. Hapo kabla sisi tuingie wakati ya serikali ya handshake, bolea ilikuwa shilingi 7,000. Huyu rais wetu amekuja kwa sababu yeye pia ni mkulima, amesikiza wakulima, amejua ya kwamba njia ya kuinua kilimo ni kuwasaidia wakulima. Amefanya mipango kababe, na tukiongea mambo ya fertilizer inaendelea, na tumeumuomba huyu gavana na magavana wengine wajaribu kusaidia ile last mile, waweke sub depots and mini depots katika kila sub county ndio bolea ikuwe karibu na wakulima. Kwa hivyo mimi naomba nyinyi you take advantage of that program so that tupate mazao mazuri. Wakulima ambaye wameweka mahindi wakigojea bei ya juu, tungetaka kuwashauri kwa sababu sisi ni watu ya kusema ukweli. Tumeagiza mahindi kutoka nje. Hiyo mahindi ya nje ikija, bei itateremuka. Kwa hivyo mkirudi nyumbani muambie, in the next 2 to 3 weeks, mahindi yote iko kwa store, waweke kwa soko. Wakipatwa na ile ya nje, bei ya mahindi yao itateremuka.